mambo ya tumeona jana katika baadhi ya vyombo vya habari washukiwa wawili ambao wanadai kuwa Senator Wanandi Sang na ma senator nafikiri Senator Murkomen alitajwa kuwa walikuwa wakifanya kazi na USAID na kuwa walihusika katika ile hali ya kutafuta na kukocha ICC witnesses. Na inashangaza kuwa haya maneno yanatendeka wiki tatu baada ya Governor Nandi Lagat kule Koilot Nandi's sub county Nandi County kudai kuwa anajua mashahidi wawili wa uongo katika kesi ya ICC ambayo inamkabili naibu wa rais William Ruto mheshimiwa na ndugu yetu Joshua Sang. Na tunashangaa kwa nini yeye ajaenda kuandikisha taarifa katika ICC ama DPP ama CID kama vile mheshimiwa Moses Kuria kule wa Katundu South alivyofanya. Na tunashangaa kwa nini hayo maneno yametokea wakati governor amesamuniwa ama ameitajika kufika kule seneti kujaribu kujibu yale malalamishi ya wenyeji wa Nandi County kuhusiana na ufisadi. So badala ya kwenda kule Senate na kujibu haya maneno ya maswali ya ufisadi, ameanza vibwembwe, ameanza hekaya za bunwasi na sarakazi ambayo haina sababu yoyote kuhusiana na hayo maneno yote. Na tunasema hao ma ICC witness ni watu ambao wenye kampuni ambayo inaitwa Blue Ribbons Survey Company ambaye walipea governor 48% ikilinganishwa kuna malalamishi mengi ya ufisadi na utumizi mbaya wa kimamlaka. So tunataka, inaonekana kuwa kuna aditi fulani ambaye inaandikwa kulingana na msimamo mkali wa senator wetu wa Nandi Sang kukabiliana na yale mambo ya ufisadi kule Nandi. Na nafikiri tunaona mkono fulani ambaye inatumika